Karibu sana katika channel yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na finali tamu kabisa kati ya PSG ya Neymar na Mbappe mbele ya wababe Bayern Munich ilimalizika kwa Bayern Munich kuibuka mabingwa wa UEFA Champions League. UEFA Champions League ilitamatika rasmi kwa kupigwa bila mashabiki uwanjani kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Bao pekee la Kingsley Coman wa Bayern Munich mnamo dakika 60 ndilo lililoipa ubingwa timu hiyo ambayo ilipata kuichapa na kuivuruga Barcelona ya Messi kwa mabao 8-2. PSG itabidi wajilaumu wenyewe kwa kushindwa kuzitumia nafasi kadhaa walizozipata lakini ukakosa kufunga magoli. Sasa Bayern Munich ndio mabingwa wa UEFA Champions League kwa msimu wa 2019-2020 wakiwacha PSG wakiwa wanalia. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na tetesi mbalimbali za usajili usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.